Yeah. Hawa wa huko wanajifanya hawajui. Unajua, kuna wengine wanajifanya hawajui na walifanya, inaitwaje hii? Nilikuona toxic, ukifanya. Tulikuona, sasa eti hujui. Mimi ni mzabibu. Mimi ni mzabibu. Jalani ma. Namba mimi ni mzabibu. Sema mimi ni Masai, jela ni matunda. Abarikiwe huyu ndugu aliyetunga huu wimbo, maana ni wimbo ambao umefikia wengi na ni jamaa kutoka huku kwetu. Abarikiwe alipo kwa jina la Yesu, aendelea panuke zaidi kwa jina la Yesu, amen. So kama ulikuwa haujui, ni Yohana 15 mstari wa kwanza na wa pili. Hapo ndipo tunasoma kusudi la mwito. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani, kusudi la mwito. Mwandishi ameeleza akasema, kuna mkulima, kuna mzabibu, kuna mkulima, na kuna tawi, na kuna matunda. Haleluya. Kuna mzabibu, kunaye anayeupalilia mzabibu, na kunaye ambaye anatarajiwa kuwa tawi, kisha kuna matunda yanatarajiwa kuzaliwa na tawi. Haleluya. Mwandishi akaendelea akasema, tawi sasa lisilozaa, sio mzabibu. Sio mzabibu, wala sio mkulima. Tawi, sema tawi. Tawi lisilozaa, hilo tawi, mwandishi amesema, hufanya nini? Hutolewa, hukatwa, huondolewa. Na tawi litakalozaa, mwandishi akasema, hulisafisha ili lizidi kufanya nini? Kuzaa. Praise be to God. Hallelujah. So mkulima kazi yake ni kulima na kutakasa ardhi, kuiweka kwa kiwango cha kwamba ina uwezo wa kubeba mzabibu. Praise be to God. Na mzabibu wenyewe nao umeunganika na matawi, ambayo huo mzabibu unatarajia matawi yazae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akaniambia ya kwamba kusudi la wewe na mimi kuunganika na mzabibu ni kuzaa. Hilo ndo kusudi. Praise be to God. That is the plan. That is the plan.
ya kwamba tawi limeunganika na mzabibu ili lifanye nini? Lizae. Tawi liko mzabibuni ili lizae. Na mwandishi anasema ambalo halitazaa hana haja nalo, kwa sababu anajua ya kwamba chochote kimeunganika na yeye ni sharti kifanye nini? Kizae. Na kitakachozaa pia kimeahidiwa kuongezewa rotuba, kuongezewa nguvu ya kufanya nini? Kuendelea kuzaa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. So every branch, kila tawi lina majukumu ya kuzaa. Kila tawi lina majukumu ya kuzaa. Kilicho ndani ya mzabibu kinatosha kusababisha tawi lizae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akaniambia kawaambie that they are attached to bear fruits. They are attached. They are attached. Wameunganika ili wazae. Praise be to God. Tumeunganika ili tuzae. Mwambie jirani, kuzaa ni kwa lazima. Mwambie tena, kuzaa ni kwa lazima. You are attached to bear fruits. That attachment has it all for you to bear fruits. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kuzaa kwako matunda si kwa juhudi zako, si kwa bidii zako, hapana. You are attached with a source. Hallelujah. Mguse jirani asilale, naona wengine wamefanya kazi ya kuchosha huo usiku. Nimewaona. Akutajwi mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. So fruitfulness is in you. You are fruitful because you are attached. Umeunganika na mahali ambapo pana kusababisha uzae. Mwangalie jirani, mwambie wewe una uwezo wa kuzaa. Mwambie tena, una uwezo wa kuzaa. Mwambie tena na ujasiri, una uwezo wa kuzaa. Haleluya. Fruitfulness is in us through the attachment. We are expected to bear fruits. We are expected to be fruitful because we are attached with a source which is productive. Kiona kinashuka kidogo, usisikie vibaya, wewe sema amina tu, kwa sababu Bwana ametenda sasa. Tunaelekea matawi mengine. Praise be to God. Hallelujah. So Bwana akaniambia neno moja tu. Akaniambia kila aliyeunganika na mimi ni sharti azae. Ni sharti awe na kitu. Ni sharti awe na vitu. Ni sharti awe na mambo ambayo yanaonyesha wazi ya kwamba wewe umeunganika na mahali panaposababisha wewe kuzaa. Oh, ni lazima uwe na kitu. Greatness is in you through the attachment. Success is in you. Ushindi undani yako. Ufanisi undani yako. Amen yenu ni nyembamba sana. Maneno kama haya ni maneno ambayo yanapaswa kukutia moyo.
Praise be to God. Ndani yako kwa sababu ya mzabibu, because you are attached, umeunganika. Bwana akaniambia ya kwamba kusudi la kuunganika kwetu na Kristo, kusudi lengo la kuunganika kwetu na Kristo ni sharti vitu vianze kuonekana duniani. Ni sharti mambo yaanze kuonekana duniani. Ni sharti hali ibadilike, maana tumeunganika na sehemu ambayo inasababisha tuwe na kakitu. Mwangalie jirani yako, ukiweza mshekshek, mwambie una kitu ndani yako. Haleluya. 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 Anasema ya kwamba mimi ni mzabibu, Baba yangu ameniweka kwa kiwango cha kwamba yeyote atakayeunganika nami ni sharti awe na kitu. Haujaokoka uwe mpumbavu. Haujaokoka uwe mshamba. Aya pana. Haujaokoka uwe mjinga. Haujaokoka ulemewe na matatizo. Haujaokoka ufanyike hifadhi ya mashaka. Imani yako ni nyembamba. Haujaokoka uwe na shuhuda ya kushindwa. Haujaokoka uwe na shuhuda za mashaka. Haujaokoka ufanyike hifadhi ya mateso. Ufanyike hifadhi ya shida. Umeokoka ubadilishe. Yani umeokoka ubebe vitu mpaka vya wengine. Kusudi la kuunganika na Kristo ni ukombozi. Tulikuwa tumepotea, lakini baada ya kukutana na Kristo, baada ya kuunganika na Kristo, tukatarajiwa tuwe tumekombolewa. So wanaotoka gizani wanaingia sehemu nyingine inaitwa nuruni. Praise be to God. Binafsi nilipokuwa nikiliandika ile fundisho, nikasikia furaha moyoni mwangu. Praise be to God. Praise Jesus. There is no way you can be attached to the vine and lack. Haiwezekani ya kwamba uwe umeunganika na ukose. Maana mzabibu umesema ni sharti aunganikaye ni azae. Aunganikaye anazaa. Aliyeunganika anazaa. Praise Jesus. Praise Jesus. Now the Lord knows how productive you are because of himself. Huyu Bwana anajua kilicho ndani yako jinsi kilivyo kwa sababu yeye ndiye hifadhi mkuu wa vilivyo ndani yako. Praise Jesus. Praise the Lord. Kuna watu ndani ya hii nyumba kuanzia leo maisha yao yanabadilika. Kwa sababu ya Yesu unatarajiwa maisha yako yao yamebadilika. Hiyo inafanyika leo kwa jina la Yesu Kristo. Ni lazima uzae. Sema amina. Ni lazima uzae. Ni lazima vitu vianze kuonekana. Ni lazima mambo yaanze kuonekana. Ni lazima kitu kionekane kutoka kwako. Haiwezekani ikawa kila siku wewe ndiwe mwenye kuonekana na vitu visivyoeleweka. Kwa sababu wewe umeunganika na chemichemi, yani wewe ni chimbuko la chemichemi inayozalisha. Wewe ni chimbuko la chemichemi yenye nguvu ya kuzalisha. You are founded, umetolewa kutoka kwa misingi ya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaniambia kawatie moyo, waambie tu ya kwamba hawako kitupu kwa sababu yangu.
Mguse jirani, mwambie hauko kitupu kwa sababu ya Yesu. Mwambie tena, wewe sio mtupu. Mwambie tena, wewe sio mtupu kwa sababu ya Yesu. There is no way ya kwamba wewe umeunganika na Kristo na uwe hautakuwa na kitu cha kuonyesha. Ni sharti uwe na kitu cha kuonyesha. Ibada leo ukisikia kitu kime, ukisikia ni chako, kichukue tayari. Hallelujah. Hallelujah. Kuna watu ndani ya nyumba hii wameishi maisha ya madharau. Wameishi maisha ya kudharauliwa. Wameishi maisha ya kuonekana ni kana kwamba wao hawana kitu. Wao si chochote. Hayo maisha tumeyaishi wengi. Na kando na kuonyeshwa na ulimwengu ya kwamba sisi hatuna kitu, sisi wenyewe tumeona. Maana kuna mambo tumeyafanya ambayo hayajazaa kitu, ambayo hayajaonyesha ya kwamba ndani yetu kumehifadhiwa vitu vizaavyo. Yani sisi wenyewe kuna mambo tumeyafanya na tukakwama. Kuna maeneo tumeingia tukajaribu kufanya vitu kama wengine, lakini baada ya muda hakuna kitu kimeonekana. Sasa watu akiongea siku hii hauumii. Nowadays hauumii tena, kwa sababu wewe mwenyewe ni shahidi ya kwamba hauzalishi, ya kwamba hauna vitu ndani yako. Maana umejaribu kushoto, umejaribu na kulia, umejaribu mbele, umejaribu na nyuma, lakini hakuna kitu umekiona kwa macho. Umefika mahali ukiambiwa wewe ni useless, inabidi ukubali, kwa sababu wewe mwenyewe ni shahidi ya wewe mwenyewe. Bwana akaniambia, hakuna aunganikaye na mimi akakosa kitu. Hata kama umefanya vitu havijazaa, havijaleta faida, sio ishara ya kwamba wewe hauna kitu. Wacha watu wakushuhudie. Hapana. Hata kama wewe mwenyewe umejaribu na mkono wako wa kulia, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Bwana akaniambia, hata kama umehakikisha kwa macho, umehakikisha kabisa ya kwamba there is nothing good inatoka kutoka kwako, ni kwamba as long as you are attached, yani kwa kuwa tu umeunganika na Kristo, kwamba wewe haujaonyesha kitu, sio ishara ya kwamba ndani yako hauna kitu. Angalia jirani na mwambie, sema amen wewe. Hallelujah. Hallelujah. Kuna watu wametushuhudia wakatuambia, wewe achana na hiyo hali, umejaribu mara nyingi, achana nayo, maana hata ukajaribu tena hautapata. Wamekwambia wewe sasa jaribu mambo mengine, lakini mlango huu achana nao, kwa sababu huu mlango tumekuona wewe, na tulimuona fulani, tukamuona fulani, wewe umefanya zaidi ya mara tano. Kuna watu nyuma yako hawajapata kitu kama wewe, na wewe pia unapoteza muda. Achana na unachofanya. Na ulipoambiwa hivyo ukajua ya kwamba basi ni kweli, inakaa hapa, hapa ni suluhu. Praise be to God. Akaja mtu wako wa karibu kabisa, mkakaa kabisa, akakwambia sasa what next? Imagine, hakuna swali baya kama hilo. Unaambiwa sasa tufanyeje? Sasa wewe ndio utoe ushauri. Maana amewekeza kwako, amewekeza na wewe, akakusubiri, lakini hakuna kitu. Sasa anakuuliza wewe, sasa umalaze sasa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ulivyokaa ni shahidi ya kwamba wewe hauna kitu. Bwana akaniambia hata kama kinywa chako kinanena ya kwamba huna kitu, sio ishara ya kwamba wewe hauna kitu. As long as you are attached to the vine, you have something. Una kakitu. Sema amina. Sema amina. Wacha watu kukushuhudia. Wewe mwenyewe una kitu ambacho hujagundua. The source is productive. The source is very productive. And our source is Jesus. Praise be to God. Our source is Jesus. Hallelujah. Hakuna aliyeunganika na chemichemi Yesu akawa mpumbavu, akawa mjinga, akawa wa kawaida. Kila aliyeunganika na Kristo, vitu vilianza kuonekana. Dunia ilianza kushangaa. Nitakukumbusha mlango wa 4 mstari nafikiri ni wa 17 kitabu cha Matendo ya Mitume. Kama uko nacho pale, fungua haraka Matendo ya Mitume. Haleluya. Matendo ya Mitume, uangalie mlango ule wa 4 mstari wa 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu, oh my God, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Nipatie amen ya uhakika. Nipatie amen ya uhakika. Walipomwona Petro wakakumbuka huyu ni mpiga jarife, huyu ni mbeba nyafu, huyu ni yule ambaye wanapiga maji kule Genesareti, huyu ni mvuvi wa kawaida. Praise be to God. Wavuvi kama kawaida, mikono yao ni migumu migumu kwa sababu ya mishipi na nyafu, kwa sababu ya miko. Na siku zote wavuvi wananuka vumba, hawanuki, wananuka. So alipomwona Petero na mavazi ya mvuvi, hata akachangamuka, vipi, bado mvuvi ni mvuvi tu. Maandiko yanasema, oh, walipowaona wakawaona kama watu wasiokuwa na elimu. Haleluya. Imetajwa elimu kwa sababu Masadukayo, Mafarisayo na walimu wote wa dini walikuwa ni wasomi wakuu. Walikuwa wamesoma sana theolojia, wamesoma sana sheria ya Musa. Sasa wakiwa mbele ya kina Petro pamoja na Yohana, maandiko yanasema wakashangaa yale maneno ambayo yangetoka kinywani mwao. Kando na maneno, kuna jambo ambalo lilikuwa limefanyika kupitia mikono mwa watu ambao hawajasoma, kupitia mikono mwa watu ambao hawajaelewa, hawajaingia shule. Na wakasikiliza maneno yao, wanafanana na watu walio na degree, wanafanana na watu waliosoma, wanafanana na watu walio vizuri. Maandiko yanasema wakastaajabu, yani wakashangaa, yani wakashindwa kuelewa, imekuaje mvuvi asiye na elimu ananena mambo haya? Inakuaje watu wa kawaida wanafanya vitu visivyokuwa vya kawaida? Inakuaje watu wanaonekana na muonekano wa kuchoka wanafanya mambo ya ajabu? Masadukayo wakajijibu, Mafarisayo wakajijibu, walimu wa dini wakajijibu, wakaambiana wenyewe kwa wenyewe, hawa walikutana na mwanaume wa wanaume, walikutana na jamaa mmoja, walikutana na mwanaume mmoja ambaye hata bila shule, ambaye hata bila elimu ya dunia, ambaye bila ushawishi wa ulimwengu, mwanaume huyo aliwawezesha, mwanaume huyo aliwasaidia, mwanaume huyo
amewafanya wamekuwa watu wasiokuwa wa kawaida. Maandiko yanasema walijijibu wenyewe wakasema, walikuwa na Yesu. Yani Mafarisayo walimfahamu Yesu, walimuelewa Yesu, walimtambua Yesu, walimjua Yesu, na walipomuelewa wakajua ya kwamba yeyote anayeunganika na Yesu hawi wa kawaida. Shetani anajua, mapepo yanajua, miungu inajua, wachawi wanajua ya kwamba Yesu ni mwanaume, ya kwamba Yesu ni mwanaume. Yeyote aunganikaye na Yesu hatoki kitupu. Ambia jirani una kitu, kwa sababu ya Yesu una kitu. Mwambie tena una kitu. Walipowaona tu, walipowaona, maandiko yanasema wakawaret, wakasema they have nothing to tell us, these are ordinary men, these are just men. Walipowaona tu from a distance, wakajua these people have nothing to show, they have nothing to give, they have nothing to deliver, they are going nowhere, hawaendi mahali. Wakawafuata. Walikuwa pengine Petro na Yohana raba shanda, walikuwa wamekusanya watu, wakawa wanaanza kunena neno, wakawa wanaanza kufundisha watu, na waona walimu wa dini wanawasongelea polepole. Mwingine ameshika kitabu cha Musa kabisa, amekiweka akilini na maswali yote akasonga, na mwingine akawa amebeba kitabu kingine cha Musa, mwingine naye amebeba kitabu cha Musa. Wakaambiana, twendeni, wale wanaume watatujua. Those are just ordinary men, they can't challenge us, they can't beat us, they can't put us down, we have enough education, tuko na kila kitu cha kuwanyamazisha, tuko na kila kitu cha kuwalaza, tuko na kila kitu cha kufunga vinywa vyao. Wale watu waliowakusanya muda mchache we, watawaona wametoroka, watawaona wamewakimbia. Wakasonga na waona, wanasonga tena, wanawakaribia. Na walipofika pale, wakauliza swali la kwanza, wakauliza swali la pili, wakauliza swali la tatu. Mwandishi anasema Petero akiwa amejawa na Roho Mtakatifu, Petero akiwa amejawa na nguvu za Mungu pamoja na elimu ya ufalme wa mbinguni, sio makaratasi, akiwa amejawa na kitu, shakatalabaya, akiwa amejawa na kitu. Akaulizwa swali la kwanza, akiwa amejawa na Roho Mtakatifu, maandiko yanasema kile kitu kule ndani kikaanza kuongea. Kilipoongea, swali la kwanza chini, swali la pili chini, swali la tatu chini, swali la nne chini, swali la tano chini. Wakaangaliana, wakaitana tena, wakaambiana, hapana, sikia, haujamchambulia vizuri kile kitabu, nenda sasa umpige na version 2 revised edition, nenda sasa. Akaja tena akamchapa na cha tano, akamchapa na cha sita. Petero akaachilia, Yohana akaachilia, akachapwa na saba. Maandiko yanasema wakaangaliana, wakaulizana maswali. Mmoja akasema, sikia, usijisumbue, kuna jamali tutatiza, kuna jamali tusumbua, kuna jamali tunyamazisha, wewe umesahau, kuna jamali tuzima. Wakati ule tulipopambana naye, huyo Bwana alitunyamazisha, na huyo ndiye aliyekuwa na Hawa. Kwa hivyo Hawa ni kama yeye, Hawa ni kama yeye, Hawa ni kama yeye. Maandiko yanaendelea, wakawafunga. Maandiko yanasema wakawashika, wakawatia gerezani.
kukawa na kelele kubwa mjini, kukawa na kelele kubwa kwa sababu wale wa kubadilisha wameshikwa, wamefungiwa ndani. Kukawa na fujo town. Maandiko yanasema wakawapiga mapigo makali na wakatoka nje. Walipotoka nje ya jela, kile kitu bado hakinyamazishwi na fimbo, hakinyamazishwi na jela, hakinyamazishwi na sheria, hakinyamazishwi na polisi. Kile kitu kinanguruma, hicho kitu kinanguruma, hicho kitu kinanguruma. Wakasimama pale mbele, maandiko yanasema jiwe walilolikataa ndilo limekuwa jiwe, tena jiwe kuu la pembeni. Wakaachilia, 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 wakaachilia. Maandiko yanasema wakaitana mkutano tena, wakaitana mkutano tena, wakaulizana maswali. Raundi hii katikati ya mkutano wao kukawa na mwanaume anaitwa Gamalieli. Gamalieli ni mwalimu wa sheria, lakini aliyejua sheria ya mbinguni pia. Gamalieli akawaambia, ni kweli mmeniita hapa katikati, lakini wacha niwaambie, wacha niwaambie, hawa watu kama yule Mungu wanayemzungumzia, hawa watu kama yule Mungu wanayemuongelea si yule wa mbinguni, basi mko sawa, basi hamjakosea. Hivyo viboko mkiwapiga ni sawa, mkiwafunga ni sawa, mkiwanyamazisha ni sawa, lakini kama yule Mungu wanayemhubiri, wanayemtangaza, ninamjua mimi ni yule aishie. Munacheza na moto, munacheza na moto. Achaneni nao, achaneni nao, achaneni nao. Wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe. Maandiko yanasema wakaachiliwa, wakaachiliwa. Kukatokea sugu mmoja anaitwa Paulo, anaitwa Paulo, anaitwa Paulo. Akapewa mihuri yote ya kukamata wanaomtaja Yesu awaweke gerezani kupitia sheria ya Kirumi. Paulo akaingia mtaani, akaingia sinagogi. Baada ya sinagogi, maandiko yanasema katika mlango wa nane kitabu cha Matendo ya Mitume, kukawa na mateso, kukawa na dhiki, kukawa na kilio kanisani, kanisani. Maandiko yanasema kanisa likatawanywa, watu wakaenda kushoto, wengine wakaenda kulia, wengine wakaenda mbele, wengine wakaenda nyuma. Maandiko yanasema katika mstari wa nane, mlango huo wa nane, mwandishi anasema mahali walipokwenda, mahali walikimbilia, kile kitu kilinguruma, kile kitu kilinguruma, kile kitu hakikunyamaza, kile kitu hakikunyamaza, hakikunyamaza. Mahali walikokwenda, vipofu waliona, viwete waliona, bubu waliongea, machozi alifutwa. Mwandishi anasema na kukawa furaha kuu Samaria. Bwana akaniambia nikwambie, mateso unayoyapitia ni kwa sababu ya kitu, ni kwa sababu ya kitu, ni kwa sababu ya kitu. Petero, mijeledi aliyochapwa, mijeledi aliyopigwa, kanisa lilipitia dhiki, ni kwa sababu lilikuwa na kitu, ni kwa sababu lilikuwa na kitu, maana lilikuwa limeinuliwa, limeinuliwa, limeanzishwa na limeunganika na Kristo. Kuna mtu ndani ya nyumba hii ameunganika na Kristo, ameunganika na Kristo. Kuunganika na Kristo wapendwa, sio bure, sio bure, sio bure. Anayeunganika na Kristo sharti azae, sharti azae, sharti azae, sharti azae. Ile neema ya kuzaa bado ipo, neema ya kuzaa ipo Rest Chapel, ipo madhabahuni hapa, neema ya kuzaa ipo hapa, neema ya kuzaa
ya mafanikio, ya kuinuliwa, ya kuishi vyema. Neema ya utawala, neema ya utawala iko hapa kwa sababu ya Yesu. Kanisa la kwanza halikutikisa kwa sababu ya theology. Kanisa la kwanza halikuyumbisha kwa sababu ya masomo, japo masomo ni mazuri. Kanisa la kwanza lilitatiza ulimwengu kwa sababu ya Yesu. Nanena na mtu hapa aliye na kitu ndani. Umepitia changamoto ambazo umeshindwa kueleza. Kanisa la kwanza lilipitia zaidi yako. Kuna jamaa mmoja anaitwa Yakobo. Shingo yake ilikatwa. Kichwa kikatenganishwa na mwili kwa sababu ya Yesu. Petero akaingia jela. Akiwa pale jela yada baka. The Bible tells me. Hakuingia jela kwa sababu alikuwa amefanya makosa town. Aliingia jela kwa sababu ya Yesu. Kuna watu tumeingia katika matatizo leo. It is not because we've messed up. It is because of our Jesus. You are very innocent. You are very innocent. What is happening around you? Vile vita unavyopigana navyo unashindwa vimetoka wapi? Umejaribu mambo mengi ufanikiwe haufanikiwi. Unashindwa hivi vita vinatokelezea na wapi? Kwani waliopangiwa kufanikiwa ni kina nani? Kwani wanaoinuliwa ni kina nani? Probably those are your questions. Ya kwamba ni kina nani ambao ndio wanaokubalika? Ni kina nani ambao wanaishi vizuri? Ni kina nani wanaoomba na wajibiwe? Ni nani hasa anayejibiwa anapoomba? Hayo ndo maswali yako. Acha nikwambie, usifikie mahali ukamkosea Mungu kwa sababu ya changamoto unazozipitia. Kale ka kitu kaliko ndani yako ndiko kamesababisha hali ngumu iliyokuzunguka. Kuna siku inakuja watajiuzulu. Watajiuzulu. Nasema watajiuzulu. Watajiuzulu. Watakuachilia tu. Bwana kaniambia hakuna aunganikaye na mimi akakosa kitu cha kuonekana. Kuanzia leo neema ya Mungu ile ya kuzalisha ishuke ndani yako saa hii tu. Imiminike ndani yako saa hii tu. Mume wako amekuona wewe useless. Amekuona wewe si wa thamani. Ndugu hawakuoni kitu. Wazazi hawakuoni kitu. Hata simu haupigiwi tena. Hata simu hautafutwi tena. Kwa sababu hata utafutwe, hauna kitu utapeana. Hauna lolote utafanya. Ndio maana hata mtu akafa kule kwenu. Ndio maana hata kukiwa na kikao kule kwenu, watu hawashughuliki na wewe. Ni kwa sababu kuna vitu kwa macho havijaonekana. Ni kweli havijaonekana kwa macho, lakini sio ishara ya kwamba wewe hauna kitu. Kwamba havijaonekana kwa macho sio ishara ya kwamba wewe hauna kitu. Kwamba wanaona mambo mabaya, wanaona vitu vichafu vichafu, wanaona mambo yasiyoeleweka eleweka, waka conclude, wakasema huyu hana kitu. Bwana kaniambia kuna siku inakuja kitu kitaonekana. Kitu kitainuka. Kitu kitainuka. Nasema kitu kitainuka. Kitu kitainuka. Matunda yataonekana. Matunda nayo yataonekana. Wewe ambaye hautafutwi na kuona ukitafutwa, na kuona ukilalamikiwa, na kuona ukipigiwa magoti, na kuona ukiheshimiwa, ukipigiwa saluti. Wewe ambaye unadharauliwa, unasemwa kila kona, Bwana anakufanya suluhisho. Ndani yako kuna kitu. Tambua una kitu ndani. Tambua tu una kitu. Hiyo dharau ina
expiry date. Hiyo dharau ina mwisho wake. Hiyo dharau ina mwisho wake. Wale walimu wa dini walifika mahali wakagonga mwamba. Mwaka huu wanaojiona bora zaidi yako, wanaojiona na nguvu kukuliko, wanaojiona waliofanikiwa kukuliko, watakutafuta, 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 watakutafuta. Unalohitajika kufanya ni kutambua ya kwamba nimeunganika na chemichemi, nimeunganika na chemichemi. Yale matunda si kwa sababu ya jasho tu, kuna chemichemi. Yale matunda si kwa sababu ya bidii tu, kuna chemichemi. Yale matunda si kwa sababu ya connections, kuna chemichemi, kuna chemichemi, kuna chemichemi. Na chemichemi hii mwaka huu itakupatia kitu, itakupatia kitu. Shangilia Bwana, itakupatia kitu. Wana haki, wana haki ya kukupigia mahesabu, wana haki ya kukuhesabia siku. Kuna watu wamehesabiwa siku wakapewa hapa hadi mwaka ujao, hawa hawatakuwa na kitu. Umehesabiwa siku ukaambiwa hapa na mwezi wa 12 wewe kitaeleweka. Wanajua aibu yako inakuja mwezi wa 11, wanajua aibu yako inakuja mwaka ujao. Ndio maana sahi wanasema anabebwa na neema, anabebwa na neema. Wacha nikutangazie jambo moja, hiyo aibu iliyopangwa, hiyo aibu anayoiona, Mungu haoni aibu, anaona kuinuka kwako, anaona kuinuka kwako. As long as you are attached, kwa kuwa umeunganika pale mbele, badala ya aibu naiona furaha. Wewe na jamii yako naiona furaha, wewe na watoto wako naiona furaha, wewe na watu wako pamoja na adui zako. Wana haki, wana haki, wala hawapaswi kukosolewa kwa sababu yale yaonekanayo kwa macho hayapendezi. Ni kweli hauna matunda, ni kweli umejenga adui wengi. Nikutangazie, kiwango cha adui zako ni kiwango cha kile kitu kilichowekwa ndani yako. Kiwango cha uadui unachopambana nacho ni kiwango cha kitu kilicho ndani yako. Kuna changamoto mchana wa leo unaipitia. Mikuki imekuwa mikali, mikuki imekuwa mikali, hata machozi hayazuiliki. Bwana kaniambia nikwambie, mikuki sio ishara ya kwamba hauna kitu. Mikuki ni ishara ya kwamba una matunda yanaenda kuzaa, yanaenda kuzaa, yanaenda kuzaa, yanaenda kuzaa. Bwana akaniambia version 2, yale mapigo unayoyapigia, unayopigana nayo, vile vita unavyopigana navyo, Bwana anasema ni kusafishwa, unasafishwa. Sema amina. Kuna kiburi kinaondolewa, kuna majivuno yanaondolewa, kuna choyo kinaondolewa, kuna hali zinaondoka, kuna hali zinaondoka. Wakiendelea na vile vita, kuna kunyenyekezwa na nyenyekezwa, kuna kunyenyekezwa na nyenyekezwa. Kuna siku maandiko yanasema utazaa zaidi, utazaa zaidi. Pengine kile ambacho ungezaa leo hakingelileta utofauti, lakini kile utazaa kesho na kiona kikileta mshangao. You are extraordinary, you are supernatural, you are beyond nature. Ndio maana kuna vita vingi, ndio maana vita na mapambano unayoyapigana ni ya zaidi, ni kwa kuwa kilicho ndani ni zaidi.
hakuna mahali. Hakuna mahali Yesu aliingia. Pali baki vile. Na waelewa. Bwana alinileta kwa ajili yenu. Niwaambie hilo. Yale ninayoyapitia mimi ni ishara. You know, hauwezi ukaongoza watu. Hauwezi ukaongoza watu sio fanana nao. Utakuja utaelewa. Kile unasikia, ule uchungu unausikia na usikia. Ule uchungu unaousikia ninausikia. Wakati nilipofiliwa na mtoto, nilipouliza swali, kwa nini Mungu umemuondoa mtoto wangu? Akaniuliza swali la kwanza, ulikuwa unataka aondolewe wa nani? Akasema, baada kama wiki mbili tatu kwa madhabahu nikihubiri lunch hour, baada ya kuzika, akaniambia, utaujuaje uchungu aliyefiwa kama utakuwa haujui? Kuna wimbo niliuimba, nikasema nilikuwa kama wewe. Nilikuwa kama wewe. Bwana akaniambia waambie wasife moyo. Si kitambo matunda yataonekana. Matunda yataonekana. Si kitambo pia utaonekana wa thamani. Si kitambo utaheshimika. Hiyo aibu itaisha. Hiyo kujieleza itaisha. Si kitambo utapumzika. Kwako nyumbani. Na watoto wako. Na watu wako. Kuna mtu yuko hapa. Unajichukulia mtu asiyestahili sana. Umengangana na dhambi. Umepambana nayo sana. Umetamani kukwepa. Kuiepuka. Nina neno kwa ajili yako. Bwana kaniambia kwamba umelemewa na dhambi hiyo. Si ishara ya kwamba wewe hauna vitu vya thamani ndani yako. Umelemewa kiwango hicho. Maana shetani anajua atakapo kuachilia, wewe ni bomu lililotegwa. Ndio maana majaribu hayo yamekuwa mengi. Umetamani kutoka. Majaribu sio shida tu, lakini hata dhambi ni jaribu kwako. Umepambana sana na hiyo hali kwa muda sasa. Bwana akaniambia, kuna nguvu ndani yako bado. Si kwamba wewe hauna kitu. You have something inside of you. Ndio maana umezungukwa na hali za kukufanya usimpendeze Mungu. Lakini umepambana sana. Umengangana sana. Lau leo utagundua ya kwamba una kitu ndani, kuna vitu vitaanza kukuogopa. Kuna vitu vitaanza kukuachilia. Na utaanza kuzaa matunda. Utakuwa wa thamani. Kuna mwanaume anaitwa Paulo. Alikuwa a very corrupted man. A very bad man. Hata kubadilika kwake, kina Petero na mitume wengine,
hawakuamini kwamba Paulo amebadilika. Walikuwa na habari za Paulo. Walikuwa na historia ya Paulo. Paulo angewasongelea. Hata Anania aliyezungumziwa na Mungu usiku ya kwamba kuna jamaa anakuja, utamuombea macho yake yapone. Alipomuona ni Paulo, Anania mmoja wa wanafunzi alishtuka. Akasema, mtu huyu ninamjua ni hatari. Lakini kuna mahali aliyekuwa hatari, aliyekuwa hashikiki, Mungu akamtumia kama chombo cha kuleta mageuzi, chombo cha kuleta mabadiliko. Kuna dhambi imefinyilia mtu mahali, imekufinyilia kiwango kizito, umetamani kutoka, haujaweza. Umetamani kutoka. You need an encounter. Unahitaji encounter this afternoon. An encounter of the power of God. Unahitaji moto wa Mungu. Kama Paulo alishukiwa na Kristo katika njia ya kuelekea Damaski, alishukiwa na nguvu za Mungu. Hizo nguvu zinakushukia pia. Zinakushukia pia. Zinakushukia pia. Na kila mizizi, kila nyororo ambayo imekataa wewe usimwabudu Mungu kwa haki na kwa utakatifu, pengine ni laana ya kwenu, laana ya usherati ulibandikwa wewe, jini mahaba ulirushiwa wewe ili uwe kiruka njia. Unatamani kuwa mtakatifu lakini umeshindwa. Unatamani kumpendeza Bwana lakini umetatizika. Bwana kaniambia usijali. Hata Paulo, kuna wakati ulifika, hata kwa kutotaka kwake, alijipata kwa laini, alijipata hekaluni, alijipata kihubiri. Bwana kaniambia pia leo, kuna radi inaachiliwa, kuna radi inaachiliwa, itakayo shuka juu yako, itakayo kuwa sababu ya wewe kuzaa matunda, itakayo kuwa sababu ya wewe kuwa mama wa heshima, mzee wa heshima, kijana wa heshima, aliye na vitu vinavyoonekana. Watu wamekudharau mtaani, watu wamekusema mtaani, jina lako limeharibika kwa sababu ya baadhi ya matendo yako. Una historia mbaya ambayo watu hawaipendi, una historia chafu ambayo watu hawaipendi. Umeng'ang'ana kuitakasa, umeshindwa. Umeng'ang'ana kuifuta, umeshindwa. Bwana kaniambia, Paulo hakutaka, Paulo hakutaka, Paulo hakutaka. Yesu alimshukia, Yesu alimshukia akiwa njiani, akaniambia, huyu Bwana leo una matunda ndani yako, wapende wasipende, ile laana ya kwenu ipende isipende, ile laana ya kwenu ipende isipende, ile mizimu, yale mapepo, ile miungu, wale miungu wanaokataa, usiabudu, usiombe, usitii, usio mwaminifu, ile miungu ya kwenu inayokuachilia wiki moja, wiki ya pili unalemewa na dhambi, ile miungu ya kwenu inayokuachilia mwezi mmoja, wa pili unashindwa. Bwana ameniambia anaifakia, anaifakia, anaifakia. Paulo akainuka akahubiri. Paulo akafanya ishara na miujiza. Unategemewa, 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 unategemewa. Bwana anakunyanyua, anakufanya wa thamani. Bwana anakubeba. Itawezekana tu, inawezekana tu. Anakubeba, utaingia kwa laini. Anakubeba, utaacha tu, utaacha tu, utaacha tu, utaacha tu. Pokea hiyo neema ya kuzaa ndani yako, uzae, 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 uzae.